wa ishilizi wanzani ikaonga mnungao e matangazo ya hele daho la Tropic FM gari jiundao skwalewe inu bengwa leji nga mwono heli lilio hukaema buhonga uhawi nji gari jiundao harume komisaria ya singani ya hambu garo na ushefu mzima ikawa mwono letasila leo nina usiu rijuhanza utekeleze eshatonga wa hausiu wa uwasu ya indini ujo unika ema zoferi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Minu marara hu. Leje harumazi plato zaid kutuswani. Kaya, mbese mazofera kwa tuelewa. Mbese mazofera wabiru harumale behe walimu kwa tuelewa. Kwa tuwa rungo za andani, tuwa rungo za kadu amiri inu ya raru. Na wen kadu raru nga rinjua harumaze aksion. Amanda zibi kwezi. Mbese aksion. Ona usiu. Ah, oui, oui. Amnongozwe mazofera. Waelewe ukaya epare isandisiwa. Njia hata erobin iwasuli mbambani. Ebenge emazofera azaju, emazofera azambwani. Nwarensi emafitia hao. Haini utoka unjia harumezo ninu na juwe ukaya eka habalambiyo. Eka habalambiyo. Ujo hondo mjuma 30 kilometre na mnofunga. Amjo mwantibano. Hata wakati wahe umbirili yebano. Hukaya bani mazofera kwa tuelewa ukepare inu ifanyiwa ya hema raia wa hunre amani wa hao chake jafanyi wa hema raia wenzao kiyama. Monsieur Ramon. Naam chef. Anksida 16 rangwe pare inu yandisiwa morteli nzima na mbili zilo grave inu marara rurongo wa harumale daula Tropic FM hatu wazaza kweli kao manamrungono erobetiyo tainu buwa komori ifungu ngo hakikisho na zeme zilurenga wakaya zinunga mpata nao nobozu wakaya zeme wakati nyangu mwakikisho wakaya ni mazomana wa daula ni mazomana ni mazefu hatu zimu amri sisi garelo amri karina hujua ngono ribulie emazofera wafanya hizo wanzao wakaribe habanu lihufie emaranya nize amali za hao, nize muluku za hao. Ya wekari jamanu, ribakisha mondani, karitusu pareni, rambie mazofera ukana, na mwende hamba abi, ya bongeru kwa zini rende. Ani shoferi, Mr. Ramon, aini shoferi nganzo ya fanye turu kume, haba hainu, wairobi atilo. Mi, nizonjua mbe mazoferi, ukana renzi upatufu wa heze turu kume. Soferi na rentu patufa ukahai ni riski Mwenyezi Mungu ya mumbia kangu jwe hundosu kwa leo ujwe hunda. Ikambia kangu jwe hunda rali 10 mujwe rali 10. Donc ya bona na shele ukaya bala haba za wanadamu. Ngono. Mr. Rabon. Naam. Wakati mwingi ngari biro banu ngari hunda wewe e polisi ibalwa. Nyinyi hushemeza banu wakati mwingi huroni sa ukaya kamtsina. Kamtsina wanru sha wanru ngoni sa ukaya wanru araro do alu harme polisi inu. Eyo zinungo izo zisaba minasha wanruhindri doa lathimu wafanya ramforu haukanyi abaha inu ajalisi njinga romba mungu zibunguze kuchuone hatuari yote na ukate daula hawe ministro lanterieri wanukawa mtunda honi manai mkeja husuwe kwa minibahi keja husuwe kwa minibahi shaha abaha inu nga renje zawe daraja haukari chini wapare nga mwonawe zijiriu ama nzori huzi semana nyasi shefu kawo dolobanu harume komisaria ikawo gari ndao na uhitengele manabo tihalibanu garjo na ranya mzima ngujo jitekeleza ukaya ewe kuchona kakweli midi hau ayunori ngamba yao yapo ezi jiri uhindi emana hindi mtode mandera mforu makapar manabo mjo njiambavi unuwa memba vio kabala eka midi uja hundu banu babalu wabala tukaruo hazini wala nga siyaruma hazi zindu ajoka ezi aziza sunotuko pare nibani sekari njio pare ni rangu 7h hata midi yabongo obligatoire wala ma agent lona mina obangu wavumwe yabo ukiri baje intervention zindwaji yabo kaba je intervention zindwaji mad abong ifore ndaru mazaza zindwa shabanu upande wa he personnel yongo juo kaya isari demande donc ngari tu beshe wa personnel zila hali babi batsikana sirikana mndu mzima bantu sikana mna mndu mzima bantu abanga si wararu yabo maudu ngajonda tarike wane wo ushawori ke watsanu Mbabi ya mbabi. Mbabi ya mbabi manama. Donc, shaani.
Mgazi jamba panza hata panza rehema. Apanda hata panza rehema shati komisaria ya kamili ya roa wale bavu. Lahambu hata wasu limbajini. Ha? Ukalewe inu wanu wararu na olobanu tsawa nubu watukufu mrangali yao. Ikao sisingari wa shukuri yao ze juhudi kao nizu wafanyao. Shaa kariti radhi o wakazi ya ukaya ze anksida ikao doza sazafanyia hauze aktu. Ze aktu barbar kao imakatianu nga jodo jiri. Ngebidiu anie daula ngebidiu. Ya ministro de l'interieur yafanye ze renforce za hahe manazila hale kusoni me commissariat ni hukaye commissariat ni geshisha onai simenje kabati paramana midi ndizongwa bayao hawa parwa gwa hundia moroni yabo ngio hama ani basi ze nongozisa yabo sisi holio gasibanu hautukuze matangazo yanu rimwambie nikakozi johu jazjo kasirini kozi johu tsataya tsojo kadhahir ze microza tropic fm gazi pepe yao asiazia uhusishi wari ya wadile yebidu zenongo zinu zivenulwa kukaya e komisaria. E komisaria national ya hambu ya juma panga ngeshishi hao na ingi yohama linu vala ya wakarja amini yebidu urisaidie haukaya e pare isa gendao na wasuida tambajini ya wonga bajoka aktizinji na abo wanruanu watungu hama wanjiao banu midi inwer opu zihisa. Wasu ya hindi nwa joni ke mazofera wakati wa mwiso, geje rinke ranya mzima rongo. Mimi mazofera sati wambia mwanama tunalisu ani inu tuwa zefua na njarma ze plato na kawa undia. E mazofera wa hele jere la hangu. Panu, mru mzima yu jofanya hazo, yu jofanya hazo. Mwanyo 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 wastehiu changio muhimu tena ila effectif yao effectif ngenge jo huja hakati yote ile zaba nukaya bansu jo demand ni security ya anti security wan anti police municipal voilà to kazim procedure zenda ho zenda ho ni rewa maasha wala bala wewe huna affectation donc yaongo lioka mimi na usi demande ya bo ma gomana hatu ha ngoto urelea ukakona jo ran se commissaire ife mtoba ngongo aminuka gafanu hazi ya buranzi ngo aminu kangarifanu hazi, habu ifubao, warire efektif. Sha izunanzunambi ye mazofer. Wanama wahele jera la hambu wafanu hazi mazofer. Nangumba chini ya mwanyu, nangumba chini ya juu. Bamini, haba haini hatu wa mdudu wa urenga, na mdudu wa utuwa sofera hopareni. Ha? Mdudu wa utuwa sofera hopareni, ya tifanyi hazi tena. Mdudu wa humtuwa ni mzime, harumaze kawu za ipare. Yeka hende, hende. Juhu rumaze boru mtomi kauka. Izona wambia na unihambami. Wahufie mara ina. Ika sofera timparisa wa unombiyo. Lewo timparisa ma urungo unombiyo. Timparisa usha unombiyo. Gamdo mzia. Namitina kwa mzia wakainu pari ya deula. Hamchojo mre malama nda hata. He mwenile gari wengu tumbwale gari. Enso da onu. Ge kusoma siwani de charge ika wanjeza wa nadamu tena. Kuchuani kama siwasa. Yungwa juwa oka. Yungwa juwa oka. Hanyi sofera ujwendeza yo amandu. Wele wangu wajua kani sofera tujo tamkanda habiriba mwapasi wa yu ama andi. Yuzo pia mwangu wajua shanu hamati wa nukokao. Wele wawo sile mwa hamati wa nukoko wa bilari makodi. So kwa manzo nwele ziaba uka emanara sopareni dao. Emanarulona muo da, manarulona muo ndasi. Donk ya mwene leo kasi sima biyao. Sili kamani kwa hukumu. Kwa hukumu wanda wa depasa zekoro. Watunga jo depasa zekoro. Pasukwa banga sarumari yati. Haba haa rizambao, isanjanziani. Samanjanziani arma zereaksyon. Zereaksyon. Zaw hifadhi ye. Zaw hifadhi ye maranya. Tosa na salamu do za hanyu. Wo yide shefikao hawonisa imakatianu. Haruma ekomisaria ya hambu ya juma panga ikaonge jiunda unu singani. Hawonisa uka muda mshashibanu. Wa umba mnyizi mgu vake. Ranfor ate polisi inu idola liwa. Ike haindongos joji rarma lebavu. Waje wado hondo. Riparisa mwana nyasi mzima ranya mzima mkomo rikao mingo nima wanu representa wa hee diaspora rasalamu rishie ze fikra za hukwezi. Salamu aliku kumateta na barakatu. Na hukanga anu huono ti wono magari mararu ikawo ya zilo wanu ne polisi. Wengu wono kaze haki ze polisi wambao haki au we mazoferu nga wana haki. Haki ni polisi paske polisi wanya mzima ranya wakanemuo ana usiku la jali nga diruzinja mhambuyi. Singari wena wana usiku aksida. Wana usiku nga wabanu waifadwe maraia. Izo shifu ya juwa mabanu, izo wangena haki ya zambe. Pa hiyo ndi haki ya kinormu ya kihazi. Kena ukiri, wakebanu, efektifu, nunga tefektifu, njo kawaili, wahanu wa shiru wa panya hazi. Wakara wahanu wa shiru wa panya hazi. Shia, izo nongozi kwa ujia mabia mbabia mani na mnazeleza wanu.
nema zofera kwa tukubali wende enormu ya haki hao. Fayadhi, wewe mtukufu kaunga wena ustarabu mwinji. Unuka inu haki komisaria ya kamili amade inu. Vilo na haruma takriba ni mahashenda. Wanruwa raruma urumishi hao banu. Ayoti ya kishi ya banu. Haa? Ha? Ha, tekeleza hambabi hambabi je. Hambabi hambabi. Anongo ozo utaha hambabi hambabi. Anongo tifidyo. Kati mnezi unga jozibu sanga jofanyiha. Cha, ongazijia tena wa unisaukaya, Allah na mnajibu. Ha, mnajibu. Ha, lintivala. Lintivala. Baka mnubanu, rika humwona, wakati hapa sainu, cha nunga zodo, nujamba bihambabi. Wanu, narudomba zeduwa, tunama kaivana, pasuke, nungozi ukajaka, karjaka nanzia, ya ujwari bire rahinda. Sibuzi. Nungu hapa sainu, kasi nanzia, ema zofera kwa tukubali, hatu wa hirangone polisi, ya mungu, hatu wa polisi ya singani, ngeo niluawo, ne mazofera. Kera dirantu wanyo si wamhambu garanya poisa singani garanya inito hindu na hinu de hifadhi ya hatu hifadhi iliyo hunu ili hifadhi si wamhambu atamba jini ngo nilwa ngo nito hindu nasi masakar na karna ukabanu rike rikubali poisa zwa dabu nyabo ndo hifadhi u atongeza basa jo kawasa baro haro zinja mhambu hajo kawasa magari menja basa ya danguha ngo na tinajiri juzi nani la urohombi kajiri mchuje, wakala buo ujua wala pitali. Nande uro mchuwezi mwana nyuhu, mnyezi mungu, wakaka ubala wana. Angalatua utu, angalatua, abala flesh angalia. Na mungalia. Walu kwa tina hata solfu kwa tujua chungo nta wingi. Emaraiya ni wajinga kwa shima bisi, kwa shima jariyanu. Emaraiya, lazushu marayanu, ya doru ngo kana, ya nangazini, tiki binadamu, kwa shofi ambabi. Kwa shofi ambabi, bayi ni tiki binadamu kwa shofera. Kwa shofera nguwa mta bale bisi, rangu simbusa, rangu ziwani, nguwa mta bale mbiyo. Sembio, mimi ambabi, kwa ni ambabi, umaone majamaili ngo ni majamaili, kama ndra kuna tani ngo zinguunda. E kama tu ndema nuli kuna hunda. Hizo Mwenyezi Mungu ndo uumbo, kama leo ngo doka hula, kuna kahula ngo na nzaya, hizo Mwenyezi Mungu ndaumba. Kama leo ngo doka ureje mafranga, ngo tongo sabure, ureje bure, Mwenyezi Mungu ndaumba. Ngo tongo sele galo jimenye, onzia nizo nzaumba. Marhaba. Marhaba mwenji raya mzima ikao woi manashe wangu, mana mwana mchangu fayadi kao, mingoni mwa oanu ikao utanga harume Komoro, fikra. Ha, na we mingoni mwema dhamana wa head diaspora hajihunruba nu polisi ikawajibu bangu ni mhimilie ili atoweze raia zake ngamonao ze flesh ikao ndizo yeye aonesa usonima ambesefa jada hadi wazamna kalima hajuanza mtekeleze mwazo mtekeleze ukana alwa ngarombe amani ipepe hamwe hambu anana mwenti nalikeladhi nakasi maranya nikeladhi rika ujua kamani rihimila ni hifadhi raha hifadhi ya mji ngapo polisi misipala mji hatu Neste hilwa, neste le polisi misipali, baeke polisi misipali, emeji hatu ke chubudu wa panyazi, polisi nasionali kena ushina chukabu wa yoche, emasiyu polisi misipali, bibi imeabo, ido chuna ya panyazi za hao. Polisi nasionali kejawe ni koko trandibo tasine polisi misipali, eza jirindi, emro mzingara na mtebano mye ya tabotasi, ambeshi polisi nasionali, jie mfunga, chatike mwanyamdu wa mjini, no, mwanyamdu kati mwanyamdu, hapa na hapa na halewe na hukumulwa.